بسم الله والحمد لله والثناء لله ولا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Katika watu sampuli tatu ambao dua zao haziregeshwi, mmoja wapo ni aliyefunga mpaka pale atakapofungua saumu yake, atakapofungua mwadhini tulivyosema. Na wakati wa kujibiwa dua kwa aliyefunga ni toka pale aanze kuacha kula na kunywa kwa kuingia alfajiri ya kweli. Kwa ule wakati ambao ataanza kufunga mpaka kwenda kufungua mwadhini, wakati wowote hapa katikati mwenye kufunga ana nafasi ya kuomba. Hasa pale wakati wa kufungua mwadhini, kabla ya kufungua mwadhini umlekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako. Mtume Muhammad alisema thalathatun, watu sampuli tatu, la turaddu da'watuhum, dua zao hazirejeshwi. Mmoja wapo akisema as-sa'im hatta yuftir, wa aliyefunga mpaka afungue mwadhini, mpaka afuturu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubalia dua zetu, atukidhie haja zetu, atusamehe madhambi yetu, atupatie mwisho mwema tukiondoka hapa duniani tuwe ni wenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.